ingwari bashari kisharuke mpundi batijani kumina kandwa ni nduri manzi bachuranga mwajibizaru wonesha Nguwaru vuna chuma kwa muhigiru tangezu mugongo kwa mutabani namati asewe disinjani fuka mariburi nevaza gomjeru gabiri na iku vigafakta nesho kubitani kwa mkani kwa mburi umutuwe ni nikiteko nchigezu Uita angabari kanishanga rutagaru kandabatara njeru muzimuzi kuhunga ruhamanya kumuhungu ruhutu nyabibambie kunga nitabitu nitara huku nari chaga munga upatikyo ichuma kimi mbunda gerewe Ichaga neke ichumbi chee kukika mitani keni wasi ya nagiko jire ni ichumbe mwasoni ya wasoni wa asumani njenzi gabara Mwasoni vikaka kuko umuhigi umuhanga umuhigi umukanya tangara sindi Kwenoke utatatila reto yungu menutami hiru mnyabani Uwe tukyo kiyo kito mpaniri za yungu Bingini watu zintari kwa nabasari Ako sari karunalanga kupata nyebuja kukata narijani Tangu mwenye mwenye kama kunda mwenye ngeze tangu ya zike nunga mabai hima kama sokani Nkangasini ya nchile Uyo mpunyo kosi kule ipata Mweza usoje kutu kutu Ndadaru Nimingi nidari tingangu mwenye mwenye kama kunda mwenye ngeze tangu ya zike nunga mabai hima kama sokani Mweza wate kutu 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 Kita harus berusaha untuk mencapai tujuan kita.